Mbali na masuala ya ulevi, kuna tamaa ya kwenda ikulu. One thing people don't know, even the police officers, even these auctioneers, that one day, and I think this is 2017, I'll be the head of state. I'll be the president of the Republic of Kenya. Na baada ya ikulu. Na nikisha ingia state house. Yeah? Wacha ni wanaishi wa Kenya vile ndafanyia hii watu. Hapa ni state house. Media songa nyuma kidogo. First lady kaa huko. Sasa Itere wewe, kala hapa. Itere utatuambia. Utalala hapo chini, utuambie kwa nini ulikuwa unabomolea watu nyumba. Wewe Itere, kwa nini unabomolea watu nyumba? Yeah? Kwa nini unabomolea watu nyumba? Na isitoshe. Yes, you. Geuza hii mtu pande nyingine. Hata yeye sehemu yake asikie uchungu kidogo. Kwa nini ulituma polisi wakafanya sawa kwa sehemu yetu? Sala la kando na mbwembwe za Sonko bara.